misuri, eh? Aliko amautua lazima. Ya mkwanza kabla tujaendelea, hebu tuimbe kwa wimbo wetu pamoja. Kitamondo, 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 ana mapembe. Kitamondo, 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 ana mkia. Kitamondo, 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 ana mguu mmoja. Eh, ana mguu mmoja. Eh, ana mguu mmoja. Aha, vizuri sana. Karibuni darasa la tatu. Tunasema darasa la tatu Kiswahili, tunasema umahiri mkuu ni kuanzisha na kuendeleza mazungumzo katika mitikaza mbalimbali. Lakini tunaangalia umahiri mahususi kuanzisha na kuendeleza mazungumzo katika mitikaza mbalimbali. Katika kuendeleza mazungumzo katika mitikaza mbalimbali, hebu tunaangalia kutumia methali katika mazungumzo. Kutumia methali katika nini? Mazungumzo. Lakini kabla ya yote ni lazima tujue nini maana ya methali. Nini maana ya methali? Tunasema methali ni maneno yanayosemwa kwa lengo la kuonya, kuelekeza au kufunza. Tumeelewana vizuri? Tunasema methali ni maneno yanayosemwa kwa lengo la kuonya, kuelekeza au kufunza. Haya ndiyo maana ya methali. Kwa ukisha vijua vitu vitatu, kwamba methali ina nini? Inaonya. Methali ina nini? Inaelekeza. Methali ina nini? Inafunza. Basi wewe utaweza kutumia methali katika mazungumzo yako. Tumeona tutaona vizuri kwamba tunaposema methali inaonya, methali inaelekeza, methali inafunza ni nini? Na kwa nini tunasema kutumia methali katika mazungumzo? Kwamba hata kama ni mtu amekosea, hata kama amefanyaje, basi wewe utamuonya. Na ndio maana tunasema umuhimu wa methali katika jamii, ha, ni kwamba kuonya, kuelekeza, vile vile kufunza. Hiyo ndio maana ya methali. Lakini hebu tuangalie muundo wa methali. Tuangalie muundo wa methali. Tunasema methali huwa na muundo wa sehemu kuu mbili. Methali huwa na muundo wa sehemu kuu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza tunasema methali hiyo, tunasema sehemu ya kwanza hutoa jambo linalofikiriwa. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Kwanza sehemu ya kwanza hutoa jambo linalofikiriwa. Mfano, haba na haba. Huo ni mfano wa kwanza. Na vile vile hebu tuangalie, tuwe makini katika matamshi yetu. Darasa la tatu tunasema tutamke matamshi sahihi. Tutamke matamshi sahihi. Kwa maana nitakaposema haba na haba, hapo tayari nimeshasema consonant yangu kwamba ha. Alafu tukija mfano wa pili unasema akiba. Sijasema ha, nimesema akiba. Mfano wa tatu unasema ahadi. Sijasema ha, nimesema ahadi. Hizi zote ni sehemu ya kwanza ya muundo wa nini? Wa methali. Napenda wanangu muelewe msikalini. Elewa usikalini. Kwamba sehemu ya kwanza ya methali tunasema kutoa jambo linalofikiriwa. Jambo hilo ni lipi? Mfano nikasema haba na haba, mfano wa pili nikasema akiba, mfano wa tatu nikasema ahadi. Lakini tukienda kukiangalia kwamba sehemu ya pili kuainisha au kukanusha fikra hiyo ya sehemu ya kwanza. Hiyo ni sehemu ya pili. Yaani ya muundo wetu wa methali. Kwamba pale ninaposema haba na haba, bado nitarudi pale. Tunaposema methali huonya. Nitakaposema akiba, bado nitarudi hapa. Ambapo ninasema methali huelekeza. Ambapo tunasema ahadi, bado nitarudi hapa. Tunasema methali kufunza. Kwa hivyo vyote ni muundo wa methali. Kwa maana ukishajua kwamba methali kama methali, sehemu ya kwanza inasemaje?
Na sehemu ya pili inasemaje? Wewe haitakushinda. Mpaka hapo tupo sawa? Wote tumeelewana vizuri kwamba sehemu ya kwanza tunasema kutoa jambo linalofikiriwa. Jambo linalofikiriwa na mtu, na watu, na mtu yeyote yule. Ambapo utasema haba, akiba, ahadi. Hebu tuangalie sehemu ya pili, wainisha au kukanusha fikra hiyo ya sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili. Mfano, sehemu ya pili mara nyingi tumesema kuainisha. Kwa hiyo huku kujaza kibaba. Haiozi ni deni. Sehemu ya kwanza nasema ahaba na haba. Kumbuka matamshi yangu. Haba na haba. Kwa sehemu ya pili ambayo tunasema kuainisha na hiyo nasema kujaza kibaba. Kumbuka matamshi yetu, ukisema hii ni ilani. Umekosea. Lakini tunasema huu. Kwa maana lazima utamke ama matamshi yako kwamba hujaza. Kwa maana hujaza kibaba. Nikienda hapo kwenye ile methali na nikienda kule kwenye maelekezo yangu, tayari methali inaonya. Haba na haba hujaza kibaba inakufunza, inakuelekeza kwamba wewe hata kama umepewa shilingi 500, basi leo utaweka hiki kidogo, kesho utaweka 200, kesho utaweka 50, siku ya siku kile kibaba chako kimefanya nini? Kimejaa. Yaani ule mfuko wako umekuwa kwamba hata unapokuwa na shida wala hausumbuki kwenda kumomba tena mzazi. Wewe tayari unakuwa unayo hiyo ila yako. Mfano wa pili nikasema akiba haiozi. Ha. Usijue ukasema a. Ha. Haiozi. Kwa maana bado tunarudi pale kwenye maana kwamba methali inafanya nini? Inaonya. Methali inaelekeza. Methali inafunza. Kwa maana hapa itakufundisha kwamba akiba haiozi, kwamba wewe ni lazima uwe unaweka kitu chako kidogo kidogo siku ya siku. Hicho unakuta sasa hauna kitu, unasema ah, kuna sehemu yangu fulani niliacha kitu fulani. Unaenda unaangalia kile kitu kipo, unasema ah, kwa kweli akiba ifanye nini? Haiozi. Ndio maana tukasema mazungumzo kwa kutumia methali. Kwa maana unaweza kutumia methali katika mazungumzo yako kwa kitu chochote kile, kwa kufuraha, kwa yani vyovyote vile. Lakini mwisho tunasema ahadi ni deni. Kwamba unapomwahidi mtu kitu ni lazima ufanye nini? Utekeleze. Hapo tayari umeshaelekezwa. Kwa maana kama wewe mwanangu wa darasa la 3 umemwelekeza, umemwahidi mzazi kwamba mama, mtihani unaokuja mimi nitakuwa namba 1. Kumbuka hiyo ni ahadi. Umeshaiweka kwa mzazi. Kwa maana utakapofeli lazima hilo ni deni, ufanye nini? Ulitekeleze. Kwa maana tunarudi pale. Mpaka hapo watoto wangu mtakuwa mmenielewa. Kuanzia pale niliposema maana ya methali, sehemu au muundo wa methali. Muundo wa methali nimesema huko katika sehemu kuu ngapi? 2. Sehemu ya kwanza kutoa jambo linalofikiriwa, lakini sehemu ya pili tunasema ufanye nini? Kuainisha au kukanusha sehemu ya kwanza. Kwa maana ndio kama hapa. Na vile vile katika ndani ya methali huo tunaenda pale kuangalia kwamba methali zinaonya, methali zinatoa funzo na methali zinaelekeza. Hapa ni zoezi. Tunaangalia kitu cha kwanza kabla haujafanya zoezi. Soma kichwa cha habari umeambiwa nini? Kichwa cha habari kinasema nakiri na upigie mstari sehemu ya pili ya methali zifuatazo. Nakili na upigie mstari sehemu ya pili ya methali zifuatazo. Kwa hiyo kabla ya kujibu maswali au kabla ya kufanya kitu chochote, basi watoto wangu ni lazima usome kichwa cha habari kwamba umeambiwaje. Ukiangalia mimi nimekupa mfano. Nikasema mfano dalili ya mvua ni mawingu. Sehemu yangu ya mwisho ndio ile pale au sehemu ya pili nimepigia nini? Mstari. Kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kwa maana namba 1, mimi maswali yangu yako matano tu. Namba 1 nasema mvumilivu hula. Kumbuka bado matamshi yangu na kutamka. Kumbuka darasa la 3 nasema tutamke matamshi sahihi. Kwamba mvumilivu hula mbivu. Namba 2 nasema mwenda pole haji.
tano, sijasema a, nimesema ha. Tatu inasema polepole ndio mwendo, ndio mwendo, sio ndio. Kwa kuna utofauti wa ndio na ndio mwendo. Namba 4 inasema kidole kimoja hakivunji cha. Bado mimi nimetamka matamshi yangu pale ha, sijasema a. Namba ya mwisho ambayo ni namba 5 inasema haraka haraka haina baraka. Angalia matamshi ya haraka haraka haina baraka. Kwa kuna utofauti utakaposema haraka la ya hivi na ra ya hivi. Kuna utofauti katika matamshi yetu. Na ndio maana tunaambiwa tutamke matamshi yetu ambayo ni sahihi, ambayo hata wewe mwenyewe utakapokuwa unasoma basi utaelewa kwamba hapa ni kitu gani ambacho ninakisoma. Haraka na haraka ina utofauti. Kwa maana utasema haraka haraka haina baraka, wala sijasema haina baraka. Kwa hiyo haya maswali utafanya, utapigia mstari wako vizuri. Kwa ninaamini watoto wangu mmefurahi somo letu la leo, lakini kipindi kitakachofuata tutaendelea na somo letu, tutaendelea na methali. Asanteni sana, nawapenda, lakini tuendelee.